Hivyo leo asubuhi tulianza hapa Kahuho saa 3 za asubuhi. Na kwa sababu ya masaa nitasoma orodha tu ile tulikuwa tukifuatilia na yale tumeona. Ya kwanza tulianza na hii Gitaru Kanjeru Kamugoga Road. Hiyo barabara mnaijua inatoka pale kwa Chief inapanda mpaka Kamugoga. Na hiyo barabara ndio ilikuja kuwa moja ya kwanza ya si kuweka malam wakati sisi tulichaguliwa. Na tunaona inataka marekebisho kidogo kidogo. Kwa hivyo tukaipitia, ilitumia kiwango ya pesa shilingi 1,856. Nusu iko pande ya Mguga, nusu iko pande ya Kahuho. Tukatoka hapo, tukashika Gedhema Zambezi Road. Hiyo barabara tumetenga kiwango cha pesa 1,597. Tukaona wenyeji wa Gedhema Zambezi wakatuonesha matatizo na tukajadiliana na tukasema pesa zije haraka ndio itengenezwe haraka iwezekanavyo. Na ndio na tumeona hata vigingi vya stima ziko kwa barabara na tukajadiliana na tukasema tukaona vile itatengenezwa. Kutoka hapo tukaenda Kahuho High School. Kahuho sasa imekuwa shule ya kufaa. Wakati tuliingia tukichaguliwa ilikuwa na points 3 kwa KCSC. Tunaona hiyo shule ya Kahuho inataka hata sana tuweke bidii ndio elimu inuke zaidi. Huko tumetenga pesa, tumetumia pesa so far 4.1 million ya kutengeneza bondeni na kule kwingine. Na tutaendelea kupaitia hiyo shule pesa kwa sababu hiyo si project ya Kahuho sublocation. Shule ya Kahuho ni project ya Kikuyu constituency. Kwa sababu inachukua watoto kutoka kila kona hii eneo ile tu. Kwa hivyo huko tukaona wako na haja ya kutengenezewa sana hizo nyumba za bondeni, nyumba za haja. Na tukasema tupatiwe design na structure na bill of quantities ndio mwaka huu wa 2012-2013 tukigawa pesa za CDF tuhakikishe hawa watoto wanaweza saidika katika hizo bondeni zao wae na nyumba za haja. Na tukasema tutafanya hivyo. Tukatoka hapo tukaenda Gatwanavu Primary School. Hiyo ni shule moja ambao tu liona ilikuwa na tabu, hata mnakumbuka wakati walimu wenyeji wenyewe waligoma kwa vile ilikuwa kwa hali ya chini. Na hiyo shule bado tunataka kuinua kwa hali. Tumetengeneza choo moja kwa sababu ya eco toilet. Hiyo ndio ilikuwa ya mwisho katika hii eneo kufanywa. Tumeona pahali imebakisha na tayari tumenunua furnitures na tumetengeneza water catchment, tukaweka gutters na nini. Tukaona hiyo mradi na tukaona njia ya kuingia hiyo barabara ya Gatwanavu inataka ifanuliwe ndio tuweke maram. Na aswa stima kwa shule haiko, na tukaja na ma old boys kama wakili yule tuko naye, rafiki yangu anaitwa Amos Kiari. Hebu simama ndio watu wakuone kwa sababu wewe mwenyeji. Na tukasema tutashikania na ma old boys wa kutoka hiyo shule na old girls ndio tuhakikishe hiyo shule itakuwa mfano ya kuonekana. Tukamaliza hapo tukaona barabara ya Gatwanavu ambao tulitengeneza ya ilikuwa ingine ya kwanza, alafu tukataramkia barabara ya Kaiba. Hiyo barabara ya Kaiba tulikuwa tumetengeneza lakini sasa tumeona imezoroteka, na tumesema 2011-2012 itakuwa ya kwanza kutengenezwa tukipata pesa. Tunajua hiyo area ya Kaiba na tuseme Kahuho yote kwenda mpaka ule ngambo ya Nyadhona na Gikoni, hapa ndio chakula yote ya Nairobi. Kutoka hapo tukaingia Kamojoni Primary. Tuliweka matanks huko na tukatengeneza catchment ya maji. Lakini sasa hiyo shule one watoto wamekuwa wachache. Iko na class sasa 8 ambao hazina watoto. Tukajadiliana tukasema
Hii nataka watu chairman wa sublocation ya Kahuho askia. Ati ukitembea kila sublocation, na ingwa na muigwe haha muno, ati ukitoshe la sublocation, iriku kane iriku, utiri sublocation itari secondary school yao. Hakuna sublocation ambao haijaanza secondary school. Ukienda pale Nyaruna juu, wakona Nyaruna secondary school walianza wakati nilikuwa mjumbe, sasa wakona watoto karibu 350. Ukienda Kirangari, wakona watoto 450. Ukijiuliza, watoto wakatua Navu, watoto wakahuho primary, watoto wakamonjoni, hata watoto wa St. Mary's Kaiba, wale hawatapita kuingia Kahuho na kule kwingineko, wanaenda wapi? Na unajua siku hizi mtoto kama hajafikisha form 4 hata umuoneshe kazi ya ku hakikisha ya kulima hawezi pata manufaa ya kutosha, kwa sababu siku hizi hata kulima ulimaji na uvugaji ni .com. Kwa hivyo tukasema first project sasa ambao tunataka kuangalia sana ni kuhakikisha Kahuho sublocation inapata secondary school ya watoto wale wanatoka Kahuho. Na mnafikiri kama mtajadiliana inawezekana kuwa tutagawanya hiyo shule nusu iwe secondary kama vile tulifanya Kirangari, ndio watoto wenyewe waweze kuwa na manufaa na waweze kusoma kama kunawezekana. Tukaje hapa Kahuho dispensary. Kahuho dispensary tulikuwa tumetenga pesa tayari, tumetumia shilingi 1600. Umetumia hizo pesa vizuri, sijui kama chairman yuko, ukiangalia ile pesa imetumikiwa hapo ni mzuri. Tulikuwa tumetenga shilingi ingine 500, lakini kwa mkutano ule tulikuwa nao juzi wa na 1.5 million. Na hiyo 1.5 ukitumia vile hawa watu wametumia hapa kwa hii mradi iko hapa, najua tunaweza saidika. Kwa hivyo hatutaki watu wakahua wao akienda mbali, tunataka wao wakitibiwa hapa na tunataka kuja kufungua hiyo project ya dispensary. Kutoka hapo tukashika hii barabara ya Kanjeru Kahuho. Juzi tulipatia hiyo barabara pesa chungu nzima, ikatoka kule Kanjeru ikaanza pale pa chief na ikaja mpaka hapa Kanjeru primary. Hapa kulikuwa na maram, kwa hivyo sasa tunajua unaweza enda mpaka kwa chief ukiwa na maram ambao inaweza kukufikisha Kahuho. Kile tumebakisha ni sehemu ya kutoka hapo kwa chief kuteremka mpaka Kanjeru stadium na kupanda pale palami. Kutoka hapo tukaja kuona hii barabara ambao tunaiita Zambezi Kingero, inatoka pale Shura inakuja hapa Kahuho na inaenda mpaka Zambezi. Hiyo barabara ndio main road yenyu. Na hiyo barabara imetengewa pesa ya kutosha kutoka kwa project roads 2000. Barabara ile ya kwanza inatengenezwa na 2000 ni kutoka kule Mwemuto kwenda mpaka Keviko, kutoka pale Likoni kwenda mpaka Kavosha. Wakati utaona hiyo contract imeisha na inaisha na miezi 4 kwa sababu tayari imeanza. Mwezi wa 9 wa 10 hii barabara itaanza na najua mtafaidika. Kutoka hapo tukashikuja kwa hii project ya maji. Hii project ya maji mnaijua. Tumepatia pesa tayari 1.679 million. Chairman umefanya kazi mzuri, nimeona tanki ile huko juu, tanki ya huku, najua mnasambaziwa maji. Hiyo area yote ya Kahuho sublocation maji yanatoka pale. Tunajua kuna mzozo ambao ulikuwa kati ya Pyrethrum board na wale walipatiana plot ya maji. Hiyo mzozo sasa tuko karibu kuitatua, na tukimaliza kuitatua tutaendelea kuhakikisha maji mnapata na maji mnapata kwa njia ya kunufaa. Kutoka hapo tukaja kwa hita ambao tuliagiza kutoka kwa Ministry of Nairobi Metropolitan. Hita tulipatiwa ni ya 20 mita. Najua usiku sasa huku kuna usalama, najua mnasaidika na huo usalama, na kile sasa tunagojea
ni watu wanafanya biashara mchana na wale wengine wanafanya biashara usiku. Kama nyinyi hamungenichagua, hiyo pesa haingekuja. Ukiangalia kuko Katwanavu tulikuwa tukipima, tukaona vile choo zilikuwa zikijengwa za 2007, hiyo ndio vision ya wakati huo, na vile choo vinajengwa wakati huu ni zile za Eco Toilet, hiyo ndio vision ya wakati huu. Kiongozi mzuri ni yule anakaa na wenyeji, wanajadiliana, wanaangalia mambo yale yanaangamiza wananchi, na wanashikana na wanaenda njia pamoja.